Muhammad Kitengeula kutoka hapa Mnazi Mmoja ya Lindi. Nimekuja kumpokea mama kwa shangwe zote, na sisi chama pinzani, lakini tuko kiroho safi kwa lolote na vitu vyote vya kawaida vinavyotaka vitokee hapa. Hatuna kipingamizi na mtu wowote. Tuna furaha nzuri sana ya kuja kumpokea mama hapa, kuja kumpokea bibi mkubwa. Tunayo furaha kutokana na uongozi wake, anaongoza vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kujiunga, sababu siasa sio ugomvi, ila siasa ni maendeleo ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wake kufika mkoa wa Lindi. Kwa hiyo na sisi tumekuja kuja kumpokea mheshimiwa. Hatuna wasiwasi juu ya hilo, tutampokea na tumeungana ajili ya kumpokea mheshimiwa. Naitwa Mustafa Saidi kutoka Mnazi Mmoja. Namshukuru rais kwa kufika hapa, nafurahi sana. Na Mwenyezi Mungu amjalie atuwezeshe sisi wananchi wake. Namshukuru kwa hilo. Kama chama pinzani hakuna vita, hata ni tu siasa tu.